cha ex wako? Ex yupi? Si wako. Mbona unaniacha? Nipe simu niende. Bati yako uchatingi huko. Ni sawa. Bado. Bati yako. Uko mlokuwa tufanya loyalty test ni hivyo. Uwezi nipata. Alae. Ambe kinipata. Sasa bati niko nazo na kuduza lao kinipata. Para jokes. Niambie lakini. Shida ndio. Wewe unasema ukituma nini ndio mkono? Maana nilijua tu. Hapa. Patazama za mbaya. Hakuna. I swear. Nishinda kumjibu by the way. Nsawa. Mbani ufungui? Gani? Hii sio nifio na haja. Kuma ndiko na mambo? Siyo. Si hapo. Hii hapo. Hini mtu ya nita tubedi gari na unakata kuona. Sasa siyo rajo anzoko brother ko. Kuni dansa wanza ko. What's up? Madafuaka. Mimi nilikuwa nimeuliza kuhusu Angel. Achana na huyo. Angel anataka kuja studio ya Kinare. Anataka Kinare? Anataka Sare. Hataki Re yake. Anataka Jude. Hataki Jude. Anataka ni best yangu. Sinexal ule director. Wanda na kumbe anajua ukatiana? Wanda na kulana. Sio mbaya, kwa hivyo wanda katumabia njini. Ayuko. Mbele ya Ayuko. Hapana, Ayuko. Kwa seribu ndo ayuko. Mwambia asane na mambo mingi. Mwambia ene kuna mtu. Ana katatea mambo mingi. Saa, ni vile. Saa, niko sianga sasa. Sasa kama nilikosa siamwambia alisamehewa leo story bado. Zani kwambie eh. Niko nambie kuhusu. Mbona na jibu tik mimi sasa kwa reply kwa jibu tik.
Aje reply ya kwani lazima ni reply. Kwa nini una reply me too? Miss kupendi. Nipendi sana. Miss kupendi acha ku reply me too. Chaji itajipata. Amka hapa. Nipendi nini? Niamkie. Kwani ya kupenda ina ni by force by fire ama kuachana? Nya. Mimi niamkie na nipendi yangu. Kwani wala kwani wala nisimplay. Ah, nini uko na mali? Nisimplay na simu yangu aki. Be wangu ataona. Be ni nani? Mtu wangu ataona. Huyo Angel, mwenye anasema anataka rea mambo. Yeah, huyo Angel sasa. Nini kwa nama? Nini unaongea ongea vile unataka wewe? Eh, si unale, nyamazi hapo. Aki nipatie beba aki. Nini mbaya aki shwani? Manzi. Wewe, tena nimekuwa manzi. As long as umeisha beba niko sawa. Eh, kwa umeisha beba, aki nikitaje nje iko tu sawa. Acha nikwambie ukweli aki. Aki manzi. Yes baby, yes honey. Kupacha nje. Najua nini? What do I have to know? Unafaa hadi naongea fluent. Fluent English. Achana na hiyo yangu. Wewe mko mpaka na Gen Z revolution. Kwa nini Gen Z? Mimi ni Gen Z yake. Hey, kai. Nikwambie sasa manzi. Niambie nini? Ukiniambia sasa sinakwambia fit. Siko mbaya lakini wewe umechoka. Umechoka na mpaka kazi gani leo? Si kuchoka na kazi. Umechoka na? Umechoka na kazi yetu. Acha jokes. Umechoka aje ndio inaanza. Amka. Kwa hiyo unachoka haya nenaanza. Upe uchoki na by force by fire uchoki. Nimechoka aki for real by this taki kuendelea nayo. Unataka kuendelea na nini? Taki kuendelea nayo. Mimi nimechoka. Umechokeshwa na nini? Comments za watu nini? Wanani disgrace. Watu wa gani? So acha na watu zote wataongea. Kwa nini ndio walitukana? Imagine marafiki zangu watakuniongelesha juu ya story na mimi. Sini wa kujaribia. Si wakae, si bora na kuongelesha babe si everything kwa sawa. Si bora na kuongelesha ama. Kwa ndio wale marafiki wako na kusaidia. Eh? Hayo kwa na mambo. Nini? Umekunywa nini leo? Hakuna kitu. Konyagi. Akitoka mistaki. Ai wewe mimi hapa stoki. Hebu niamkie wewe. Niambie nikienda. Niamkie niende. Babe ni nini uko na makasiriko za ufala? Nimesema sitaki simu. What's happening? Acha kuniita babe, nipe simu yangu. Nikupe simu yako ufanye. Nipe simu yangu. Ni nini mbaya aki guy? Nipe simu aki. Sitaki. Sasa umechoka na? Hebu nieleze story jumia. Sikuelewi by the way. Sitaki. Utaki nini? Siku mbili lakini comments I miss. Ati siwezi tembea nje aki. Unatembea tu? Hapana ni pesa. Unavaa mask? Siwezi ni nayo. Unavaa makabuti zile za shosho? Siwezi tembea nayo maisha tu yako. Siwezi. Achana nayo ikae. Wewe ndio waambie tumeachana. Mimi sitaki mambo yako. Tunaachana aje aki babe? Kwani nimekukosea? Ah. Have I ever done anything to you yenye imekubo? Huh? Nimekukosea mahali? Ah. Sitaki tu. Sasa comments pekee. Marafiki zangu ndio mawataki kuniongelesha juu ya story. Si mimi nakuongelesha, kwa ndio mwisho na watu wangapi jizazi? Mimi nataka waniongeleshe, mimi sitaki wewe uniongeleshe. Si nimeshakwambia nimechoka, sikia maneno. Ami alisikuelewa by the way. Utanielewa nipe. Sasa nakupea simu juu ya? Nipe niende. Ama ni huyu Angel mwenye uko naye kwa simu ndio maana unashinda ukiniambia. Ni yeye. Sasa kama ni yeye. Si ni the same tu na bado una date mwanamke. Hapana. Sitaki lakini sasa hiyo ni hidden. Mimi sitaki. Si basi tu nini tu basi. Tu date tu offline basi. Sitaki. Tuseme tumeachana online na laptop. Nimeacha. Nataka kudate watu. Sasa unaacha aje? Nataka kukua straight, nipe simu. Na Angel ni nani hapa? Sitaki sijui. Mimi naongelesha kiruda ki leo. Sijui kwa nini. Wewe. Yana siku get by the way. Memo aje. Tafuta ex wako. Ex yupi? Si wako. Sasa kwa nimekukosea? Sembe si nimekukosea tu. Nini unaongea na nani? Kuna mtu unaongea naye hapa ndani.
tuko hapa na wewe peke yetu ama tuko na mtu mwingine? Ama siku hizi nimeharibika kichwa. Sasa unaenda? Sasa unaenda? Na hiyo simu. Sasa ni nini beba kiko na mambo shwali? Bebu kuja basi nikuambie. Staki. Watu uongea. Watu usolve issues. Watu usolve issues. Come. Ongea peke yako. Nasijakukosea. Ndio nakwambia unipe niende tu kama unanikosea tusikosane. Hebu nakupenda. Ah, mapenzi hapana. Kukuja. Kukuacha. Tu miskuacha. Staki. Mbele tu miskuacha. Tu miskuacha. Niache. Niache baby. Mimi sikuachi. Niache. Mimi sikuachi. Niache. Ibaki na nani? Acha hizo, ndio ile kamera. Mwambie hi, mazi wa Mombasa. Kuna cha kamera. Guys, I'm mazi wa Mombasa. Guys, I'm mazi wa Pinless Music. Sina babe? Angalia kamera. Acha kujifanya unalia.